Ongea vinyago. Na tukiendelea na taarifa zetu, imebainika kwamba sasa serikali iko makini kuondoa walinzi wa viongozi wa upinzani. Hayo ni kwa mujibu wa kinara wa NASA Kalonzo Musyoka, ambaye amelizungumzia swala hilo hii leo baada ya walinzi wao kwenye mrengo wa NASA kuondolewa, wa hivi karibuni akiwa ni wa Musalia Mudavadi ambaye amepokonywa walinzi. Is it when they withdraw the security of a presidential candidate? It's like allowing Mungiki to come and go and fix 10 of us. That's what we mean. If any candidate is for any reason, yeah, if he dies, the word actually the constitution say uses is if any of the four candidates, one of them dies, there will be no election. So can Harrison Kinyanjui get that directly from me and ask Tobiko to stop instructing Kihoro, director of CID, atiniwe investigated. Na huku wanachukua, hata nimeenda sekuru, nikapata askari wale wawili wako pale, wamepata notice, wanakuwa withdrawn. Sisi huku hatuna haja askari,